Akili fi reu matira koma na thayo kuona ati mimera yao ni rekiti gukorwo ikianangwo ni irumia thi na iria ikoretwo riu ciumite gicicenini gia cio na gucoka gukanginyanagia kuri aikari aya aru makoragwo magiikara igeria riao ria gukorwo makiania na thirikari oro hamwe na ruhonge rwa guthaitira nyamu guku bururi-ini KWS ni rionekanite gukorwo rikiringa ihiga makiuga ati matikunoga ni guthii na mbere na kugeria gwitana nao niguo makorwo kana gwitana niguo nao makorwo magiteithika gukiri uguo ni matari ri ateithanagia mihango ya arutwo guthii mathukuru rucini ni ikoretwo igitungwo ni ihinga itiganite tondu matiramenya maya gukorwo makiruta ciana ithii thukuru icoke icemanie na njogu ici na shida yetu ni ndovu umepata mahindi mahindi kamalizwa ni ndovu sasa unafukuza ndovu hawendi wanaza sino saa 11 jioni manatoka saa 9 za usubuhi na unateseka na kufukuza ndovu hawendi, unapiga madaba na nduru hawawezi kuenda. Sisi haujui ufanye nini. Na ukipeleka malalamishi kwa chefu wetu anasema ndovu makila mahali na hakuna msaada wowote. Hakuna chakula sisi sasa ufanyeje, hakuna chakula na mameua watu sehemu ya vitengeni, kumeua mzee mmoja na ule ndovu wanafukuza ndovu, wakaanza kumuua. Akasema tujaze fomu tupeleke ganda. Tupeleke gede. Huko gede kwenda ni pesa, hakuna pesa. Tumepata chakula kikesha na ndofu sahi, hakuna chakula hata cha watoto wetu. Tunalala na njaa, tukishinda na njaa. Kula mkunde, wanakula mzungu. Sasa tunashangaa vile la kila siku ndofu wanaingia. Hata jana, hata usiku wa leo, tumewaona kabisa. Aya, mwiroreri wa Muthingi TV na gitio kinene dada tobe.